Kabla ya mradi wa pata tulipata changamoto kadhaa. Moja hapo ya hizo ilikuwa ni misongamano mikubwa ya wateja sasa kwenye farmasia pamoja na maabara, kiasi kwamba mgonjwa alikuwa akitibiwa hapa na baadaye anaambiwa aende akapate dawa kwenye kituo kingine. Tulikuwa tukitafuta namna ambapo tutahakikisha dawa kwa wagonjwa wa ndani na nje zinapatikana wakati wote. Na kwa sababu kulikuwa na upungufu mkubwa wa dawa, tukafikiria wakati fulani pia kukopa hela ili tupate dawa za kutosha. Tulipowasiliana na CSSC katika mradi wa pata, tukaanzisha utaratibu kwanza wa kuangalia mfumo mzima wa uendeshaji wa huduma za dawa ukoje. Na baada ya maboresho makubwa tuliyofanya pamoja, ikaonekana hata sababu tena ya kukopa hela nje kwa ajili ya kuboresha mfumo wa upatikanaji dawa si lazima. Tumekuwa na dawa za kutosha sasa, na hata muda wa upungufu wa dawa mpaka kupata tena umepungua kwa asilimia kubwa sana. Kupitia huu mradi wa pata, wenzetu hawa CSSC waliweza kufanya assessment na kuweza kutupa mapendekezo kadhaa. Mmoja wapo mapendekezo ni tulikuwa tunaendesha ile duka, tulikuwa tuna mfamasia ambayo yuko permanent hapa. Mfamasia aliyokuepo yeye alikuwa anakaa Dar es Salaam, kwa alikuwa anakuja tu kwa wiki mara mbili, kwa mwezi anakuja anaondoka. Kwa hiyo walitoa mapendekezo, moja wapo ni kumwajiri mfamasia ambaye atakuwa permanent hapa kwetu. Mradi huu wa pata umeniletea urahisishaji kama mkuu wa kitengo hiki cha OPD Pharmacy katika namna ya kutoa huduma kwa wenzangu na kuwawezesha wenzangu waweze kutoa huduma kwa urahisi, katika maana kwamba ile namna ya kutoa dawa hapa store kwenda katika maeneo ya utoaji dawa kwa ugonjwa, ambao tuna eneo la pesa, tunaita cash na bima, tulikuwa hatuna utaratibu ulio mzuri, sababu ilikuwa inaleta changamoto, wagonjwa wanasubiria kwa muda mrefu sana kupata huduma kutokana na mazingira yale ambayo tulikuwa hatuweki mazingira mazuri ya dawa katika maeneo ya kutolea huduma moja kwa moja kwa wagonjwa. Imerahisisha sana kuweza kutoa huduma kwa speed iliyo nzuri na kwa uangalifu, kwa sababu tunakuwa hakuna tension ile ya kufanya order. Na wakati huo huo pia system ambayo tumeipata inatusaidia kuweza kuweka rekodi zao vizuri, na hata wakiweza kufuatilia taarifa zao kwa wakaguzi au wagonjwa wenyewe, basi inapatikana kwa urahisi sana. Hivyo ile pressure ya kuambiwa kwamba foleni ni kubwa, wagonjwa wanalalamika, hiyo pressure ilipungua kwa asilimia kubwa sana. Zeko la wateja lipo kwa sasa, kwa wastani kwa siku tunaona wagonjwa ama wateja kati ya 300 mpaka 350. Na hiyo kabla hapo wagonjwa ama wateja walikuwa wachache zaidi. Na lingine tumeongeza kujiamini, manake kama mteja anakuja na haweza akaondoka na dawa ambazo anahitaji, automatically alikuwa kama vile lazima ukienda St. Francis uweze kupata hiyo huduma ama uweze kupata hii dawa. Lakini sasa hivi kila mtu anajua akija atapata dawa, atapata vipimo na ataenda nyumbani akiwa ametibiwa. Tukiangalia hapo nyuma, tulikuwa tuna wagonjwa wa cash, tulikuwa tunaweza kupata kwa mwezi average ni milioni 43, lakini sasa hivi tumefikia milioni 50 wagonjwa wa cash. Na wagonjwa wa bima tulikuwa tuna average ya milioni 35 kwa mwezi, sasa hizi tuna average ya milioni 67 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kweli mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini hicho ambacho tumefanya na CSSC kwa sasa katika mradi wa pata, tunaweza pia experience hii kuipeleka na kwenye department nyingine ili ziweze pia kujiendesha. Na maboresho haya si tu ya kwenye makaratasi, lakini hata wagonjwa wanaokuja wanaonja kwamba sasa wakifika St. Francis wana uhakika wa kupata dawa zote na vifaa tiba hapa.